Sasa hapa tutaongea kuhusu mstari, sehemu ya mstari. Na mwale. Aya, mstari, line, segment, and ray. Aya, tukiongea kuhusu mstari na maisha nini? Mstari ni kama hii. Tuseme tuko na hii, na hii, na hii. Na imeandikwa hii. Acha nichore zote kwanza, alafu niandike kila kitu. Alafu ili tusonge tu haraka. Sasa hii hapa inajulikana kama mstari. Hii inajulikana kama sehemu ya laini. Sehemu ya mstari. Tutaita mstari. Aya, hapa hii inazijulikana kama nukta. Unaziita nukta. Unaziita upeo. Pointi. Unaziita pointi. Pointi. Kwa Kiingereza inajulikana kama point. Na hii inajulikana kama nini? Mwale. Inajulikana kama mwale. Ray. Kwa Kiingereza. Line segment. Sehemu ya mstari. Nukta pointi upeo. Kwa hivyo. Update. Kwa hivyo. Tunaambiwa chora mfano wa mstari aba sehemu ya mstari I nukta upeo mwale. Mstari aba itakaa hivi. Aba. Sehemu ya mstari hii itakaa hivi. Nukta itakaa hivi. Kaa hivi. Nukta. Alafu. Mwale. Hii itakaa hivi. Hapa tutaandika kuna mstari ya pembe mraba au sulubu. Inakaa hivi. Ukisikia mstari ya pembe mraba,
inakaa hivi aba da. Haya, kwa Kiingereza inajulikana kama perpendicular. Hii laini inakutana na hii kwa nyusi ya pembe mraba. Hii ni nyusi ya nyusi ni tisini, nyusi tisini ndio ni tisini. Hapa kuna mistari ambazo nakaa hivi. Kuna moja hivi, alafu wacha tuchore ingine tuseme hivi, alafu moja tuchore laini hii. Hapa hii inaitwa A, hii inaitwa B, hii inaitwa, alafu hii inajulikana kama sasa tunaambiwa aba inajulikana kama pembe wima, vertical angles in English. Tunaambiwa ni pembe nyongeza hizi mbili, pembe nyongeza au supplementary. A ni pembe linganifu au corresponding angles in English. Ni pembe linganifu. Aya, kuna hii, acha niandike, tupatiane marangi ya kila kitu. Hii ni tasama, ni hii na hii, hizo ni hizi pembe wima. Hii tuchague rangi ingine. Hii ni hii na hii. Hizi ukiziongeza pamoja zinakaa hivi. Pembe wima ukaa hivi. Pembe hizi ukaa hivi. Na hii ya mwisho inajulikana kama, kuna rangi ingine tutoke, napenda hii rangi. Hii ni pembe linganifu. Hizi ni pembe linganifu. Kuna pembe hapa, alafu ingine pembe linganifu hizi mbili, hii na hii, hivyo. Kwa hivyo hii ni hii na hii. Haya, hapa kuna vitu zingine za kusoma. Kuna mistari sambamba kama hizi mbili, hizi mistari mbili ni mistari sambamba. Utaona kitu imechora, kitu ambayo inakaa hivyo imechora kuonyesha mstari, parallel
lines, mstari, mistari sambamba, au zinaweza kaa hivi hizi. Aya, aya, acha tuongee kuhusu kitu kingine. Tuseme kuna hii, alafu laini, alafu kuna hii, kuna hii pembe na kuna pembe ingine hapa, lakini kwa jumla zote ni zinajulikana kama pembe za kikorokoro. Complementary angles, ukiongeza hizi mbili zitakupa nyusi 90 degrees. Nyusi ni nyusi ya nyusi. Asanteni, leseni imesha hapo.